kuna mama wanakusikiza. Mimi ni kutoka Kisii County. Wewe ni mjeji ya Western. Hivo ni ndugu dada toka nitoke. Niongeleshe wa mama kule nyumbani, watoto wamefungwa shule. Wanaenda kuwakeketa, wanaenda kuwakata. Unawambia nini? Nikuulize, kwani pia Kisii wanatahiri wasichana? Sisi tuko namba tatu. Kuna Mandera, inatangulia Somali, kuna Masai community, Kisii tuko namba tatu. Saidiaga nini? Haisaidia anything. Haina hata faida. Haina hata faida, Salasya. Sasa. Wacha kucheka. It's a serious thing. Ni kitu iko serious. Unajua mheshimiwa Donya? Unajua wewe ndio mama wa county. Kisii. Ya kudumbeleza msichana ambaye amekata anayotahiri. By the time ashika moto, umeshachoka. Sasa hiyo. Wacha hiyo wasichana, wacha watoto wetu.